unaonyeshwa mambo fulani anayotaka kutendea, lakini unakee kumpenda. Kumtii, hawa wakatumwa wakaenda, walichukua hatua ya kumtii wakaenda. Sasa mara nyingi katika familia zetu tumeshindwa kumtii Mungu, kwenye maisha yetu ya kawaida tumeshindwa kumtii Mungu kiasi kwamba Mungu akikaa anaweza akatusahau. Maana kama hakuna utii, kama Adamu aliposhindwa kutii, ni kwa namna gani ambapo Mungu atakuja kwetu? Ni kwa namna gani Mungu ambapo ataweza kusikia maombi ambayo unayaomba? Ni kwa namna gani ambapo Mungu ataona shida ambayo unayo, tatizo linalokusumbua, ataonaje kama hakuna utii? Kwa sababu akikwambia fanya hivi unaviiga. Hebu mwambie mwenzako, je, unautii? Sasa kumbuka, umemwambia je unautii, na yeye alikwambia je unautii. Kwa hiyo umejiambia mwenyewe, je, ninautii? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Walipoenda wakamchukua ile mwanapunda, na Yesu anaona mbali, alijua tu kwamba huyu tutakapowatuma hapa, kuna watu watakao wauliza kwamba mnampeleka wapi. Na ndio maana walipoenda kweli, watu wakawauliza kwamba mbona mnafanya hivi kwa mwanapunda. Kwa Yesu anaona jambo kabla halijatokea. Ndio maana Yesu anaona maisha yako hata sasa, anaona shida, anaona tatizo, anaona hali ambayo unahitaji. Hamna kitu Mungu haoni. Wewe uko hapa lakini anajua unahitaji nini baadaye, hata kabla wewe hujajua kwamba unahitaji kitu. Anajua huyo atapungukiwa, itamjeza kwa namna gani. Huyo atapata tatizo fulani, itamuepushaje hilo tatizo linapotokea? Yesu anaona kila kitu kuliisha. Yesu anaona vya ndani, ndani ya roho yako, anajua unawaza nini. Kwa maana hata wengine wanakuja kanisa lakini mawazo yako nje ya kanisa. Anaona atakupokeaje huyu na kusaidia. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Sasa wale wanafunzi walipomleta akampelekea Yesu, Yesu alitandikiwa mavazi, wale watu walitoa mavazi yao wakaweka juu ya mwanapunda, kisha Yesu akakaa juu ya nani? Mwanapunda. Yesu alipendwa na wale wanafunzi, alipendwa na wale watu, kwa maana walikubali kutoa mavazi yao wao wabaki hivyo, lakini huyu Yesu akae mahali pazuri. Sasa jiulize kwenye maisha yako, kweli Yesu anakaa mahali pazuri? Mahali ambapo huyu Yesu anaishi kwenye maisha yako ni pazuri? Unamthamini kwa kiasi gani? Anakaaje mahali pachao? Kwanza mahali hapo ni moyo wako. Mbona moyo wako umejaa wageni wengi? Wageni ambao hawampendezi huyu. Mbona kila dakika, kila sekunde kuna mgeni anaongezeka ndani ya moyo wako? Na huyu mgeni sio sahihi. Yesu anakaaje nyumbani kwako? Yesu anakaaje kwenye familia yako? Yesu anakaaje huko kazini kwako? Ni Yesu anakaaje ndani ya moyo wako? Je, amekuja aliona mahali ni pabaya, pachafu, anataka kutembea jambo, lakini akaona hapa ni pachafu, siwezi kukaa hapa? Maana mara nyingi Mungu anakuja, anapokuja tu anaangalia kwanza anayenikaribisha ni nani, na huyu yukoje, mahusiano yangu kati yake na Mungu na mimi yakoje. Kama mahusiano kati ya Mungu na huyu mwanadamu hayako sawa, basi hawezi kushusha kitu chema kwa huyo mtu. Kwa hiyo mara nyingi Mungu alikuja kwako, lakini alirudi na kile alichokuja nacho. Mara nyingi amekuja na biashara kufungulia, lakini amerudi nayo, maana mahali ndani ya moyo wako ni mbaya.
Yawezekanaje kitu chema kizaliwe kwenye kitu kiovu? Haiwezekani. Haiwezekani uoteshe parachichi uvune maembe. Lazima kile ulichopanda ndicho utakachovuna. Sasa naye Yesu anakuja, anapokuja kumsaidia mtu, anapokuja kumtetea mtu, lazima angalie mahali au moyo wa huyo mtu uko wapi. Kama uko tofauti na yeye, hawezi. Maana pana shirika gani kati ya haki na uasi? Na pana shirika gani kati ya nuru na giza? Akija kwako anaona giza, atakuteteaje? Akija kwako anaona uasi.